Evina amezungumza kwamba anashukuru sana Asov kwa kuwa imemchukua na kumfunza kusoma. Simenya kwanza warongo kwera ni gambere. Ngandi watanzo warongo. Kwamba atawapata. Japokuwa ni mara kwanza, lakini yeye ana imani kwamba wateja wakumshorea atawapata. Here we on the mix. Najivunia kwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakumesha kucha. Najivunia kwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakumesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo. Pamoja tuna uwezo, tuamke kimawazo. Tunaweza wanawake, tunaweza na Asov, tunaweza kwa pamoja. Wapenzi wa Asov TV, kama mnavyoona, na hii ndio safari yenyewe ambako tunaelekea mkoani Kayanza, na kwa ajili ya vitu tofauti vya kuhusikana na kazi zetu za kila siku za Asov TV na Asov Burundi, na mambo mengi yatafuata ni huko mbele, kwa sababu tuko na vitu kibao sana vya kufanya na tuko na vitu kibao sana vya kuzungumza ambavyo tuna imani sana vitawafurahisha wapenzi wa Asov TV, wapenzi wetu wa kila siku. Yes, asante sana. Here we on the mix. Najivunia kwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakumesha kucha. Najivunia kwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakumesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo. Pamoja tuna uwezo. Yes, wapenzi wa Asov TV popote mlipo, na wasalimu sana na nawapenda sana. Na kabla ya kuanza interview yetu, ningependa nijitambulishe. Mimi naitwa Nancy Amanda, ni mtangazaji wa Asov TV. Na kabla pia ya kuanza hii interview, ningependa niwasalimu wapenzi wetu wa Asov TV popote walipo, kama Darishka Nziko, bila kumsahau Damami Manana, bila kumsahau apotre wetu Papa Pierre, bila kuwasahau wamama wa Asov hapo Sweden, bila kuwasahau wamama wa Lin Shopping, bila kuwasahau pia watangazaji wote wa Asov Burundi, Tanzania, Congo, hapo Stockholm na dunia nzima. Tunawapenda sana. Leo tulikuwa na safari ambayo ilikuwa ni safari ndefu sana, maana sisi kusema ndefu kidogo kwa sababu ni mwendo wa masaa mengi sana kutoka Bujumbura hadi hapa tulipofikia jijini Kayanza. Yes, kijijini Kayanza ambapo tulikuwa na mwenzetu ambaye anafahamika kwa jina la Evrine. Yes, tulikuwa naye kama mwanafunzi wa Asov akijifunza kusoma, kushona, na mwisho wa siku kama mlivyoona alipata certificate yake, na leo tukaamua kumleta mpaka nyumbani kwao, kwa sababu wengi mnafahamu kwamba Asov kwa ajili ya kusaidia mayatima na wajane na watu ambao hawajiwezi na wazee pia ambao wamefikia umri wa miaka mingi sana. Kwa hiyo leo tuliweza kuja na Evrine kwa na zawadi hizi ambazo tuliweza kuandalia kama umoja kati ya yatima ambaye amejituma na kuweza kufanya vizuri pia na kuweka bidii sana, kwa sababu wapo wengi ambao walisoma naye lakini
hivi havikufanyika kwao, lakini yeye ikawa ndio hivi kama mnavyoona. Kwao ni kwa nyumbani kwao na Kevine na majirani zao, na kwao na Eveline na majirani zake ambao ndio mnawaona ni kama hawa hapa. Kwa hiyo yeye atazungumza ni nini labda ana hisi moyoni, ni furaha ya kiasi gani ambayo yuko nayo moyoni mwake. Eveline, what are you doing? Twashitse mu rugo iwanyu, turabona ababanyi, tubonye abumvukana n'abandi. Wiyumva gute ko twashobora kugwerekeza tugakushikana ngaha? Niyumva neza cyane, twashimye kuba mwashitse ngaha muri wacu, kubabona, twashimye n'ukuntu mwanyitayeho, twashimye n'ukuntu mwanyitwaritse mukashikana mwiga neza, ama mukashikana mwira, wangiye kwandanya akazi neza, mwari waheza. Okay. Ikintu wabwirana cyane cyane Asov nka association cyangwa abasanzwe barongoye Asov niki? Ndashimiye Asov cyane. Ibanda yitwa n'abandi bantu benshi batishoboye. Ndetse n'abandi bameze nk'anje Imana bahitsagira kuko. Okay, kama mnivyosikia ni Eveline ambaye amezungumza kwa lugha ya Kirundi kutokana na vile hafahamu Kiswahili. Kwa sababu Burundi ipo hivi, mjini kuna watu wanazungumza Kirundi, lakini vijijini inakuwa ni vigumu sana kumpata mtu ambaye anaweza kuzungumza Kiswahili. Labda tuulize kama anaweza kupatikana. Rumu, unaweza kuzungumza Kiswahili nga? Wapenzi wa Asov TV, nadhani tutawatafsiria alichozungumza Eveline. Eveline amezungumza kwamba anashukuru sana Asov kwa kuwa ime mchukua na kumfunza kusoma, na baada ya kumfunza kusoma haikumtupilia, ikaamua kumfanyia kitu kikubwa tena kizuri kama hiki na kumsaidia. Kwa hiyo anawaombea watu wa Asov sana sana, viongozi waendelee na moyo kama huu na kuwasaidia watu wengine kama yeye. Anasema kwamba ni kitu ambacho kimemshtua moyo wake kwa sababu hakutegemea ya mlimsomesha bure, mwisho wa siku mmempa zawadi kama hii ya kufanya maisha yake ajiendeleze kesho na kesho yake. Eveline, urashobora kutusigurira neza ukunungaha muhira bizogenda ni mashini yawe? Urabona uzoronka abakiriya, urabona uzoronka abantu bakuzanira impuzu ubashonera? Simenya ko nzobaronka kubera ni rya mbere. Ngandi batanzobaronka. Anasema kwamba anatumai kwamba atawapata, japokuwa ni mara kwanza, lakini yeye ana imani kwamba wateja wa kumshorea atawapata. Wibaza ko imashini izogira iki gufashije mu buzima canke izogufasha iki na cyane cyane? Izafasha cyane kubera izatuma niteza imbere. Yeso funzo Asov TV, kama mlivyomsikia Eveline anasema hii mashini itamsaidia sana kwa sababu itamfanya awe na kesho pazuri, kwa sababu ni kitu ambacho kitamletea maendeleo kwenye maisha yake. Atakuwa ni tofauti labda na wanawake wengine ambao wanakaa bila kufanya kazi. Atakuwa ni tofauti sana na wanawake wengine ambao labda hawana kitu cha kuendeleza kwenye maisha yao. Kwa hiyo tuko hapa tunafurahi sana. Tungependa atuitie mmoja kati ya ndugu zake labda naye tumuulize ana feel nini, anajisikia vipi kuwa tupo hapa na tulikuja kuwaona. Ni sawa? Urakomeye. Umeje neza? Witwa nde wewe? Irankunda Claire. Uri petite, uri mutoyi wa Eveline. Eveline yaraje muri Asov, turamwakira, turamwigisha gushona, hama amaze kumenya turamugurira imashini n'izindi mpano zitandukanye. Impano izawadi, ego gift zitandukanye. Wewe muvyakiriye gute? Turabashimiye kweli. Tukiye turonka n'imashini zodufasha mu buzima, kandi n'imari bahetsagire kuba mwagiye mudufasha. Nukuri mwarakoze kutwigishiriza umwana ku buntu, kandi mwarakoze kugenda mu mwitwararika. Turabashimiye. Natwe turabashimiye cyane. Ni mdogo wake na Eveline amesema anaitwa Irankunda Claire, naye pia anasema kwamba anafurahi sana kwa kuwa Asove imemjali Eveline, ikamfundisha bure, ikamnunulia mashini, tukamleta mpaka nyumbani kwao. Kwao wanasema ni kitu kikubwa sana na ni kitu chenye kimeleta furaha kwenye familia yao. Warusanzwe wiga wewe?
Kelia, unyo aheza mashure canke uburi kuriga uri urawumva ufise nawe icifuzo cuko Evelyne nawe azoca kwigisha gushona? Eh. Eh, munzire wo muzoca mwigisha mwese gushona? Mwese muzoce mwigisha gushona ko msa muzore mwishonera impunzu sivyo? Eh, wapenzi wa Asov TV, hapa ni nyumbani kona Evelyne, nadhani mmefurahi sana, mmeenjoy na kupaona nyumbani kona Evelyne kama tulivyo enjoy na sisi. Na sisi pia tumeenjoy kuona nyumbani kona Evelyne, tumeona familia yake, majirani zake tumewaona, pia watoto wazuri tumewaona. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana watu ambao hamjafanya subscribe kwenye channel yetu. Please fanya subscribe, kuwa mna like, mna share na mna comment. Sana sana kuwa mna share vipindi vyetu kwa watu wengine ili viweze kuwafikia watu mbali mbali. Na mimi ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mama Jean Mandumba kwa Manduma. Ningependa nitoe shukrani zangu za dhati pia kwa Mama Jane Manduma kwa kuwa amejitolea kitu kama hiki. Ni moyo, so vitu vya kila mtu, lakini tunasema asante sana, asante sana. Na Joana Evelyne pia amefurahi, naye pia ni kama hivyo, alisema asante sana sana sana. Kwa shukrani zake za dhati zikufikie popote ulipo, tunakupenda sana. Na hapa ni mwisho wa interview yetu, lakini kabla ya kumaliza interview tutashindikizwa, lakini hapa ndio mwisho wa interview yetu. Please fanyeni subscribe kwa watu ambao hamjafanya subscribe, kweni mna like, kweni mna share na pia mna comment. Kwa ningependa niwashukuru watu ambao mlichukua muda wenu mka watch interview mwanzo mpaka mwisho. Darish Kanziko, tunakupenda sana. Damami, tunakupenda sana. Wamama wa Lean Shopping, tunawapenda sana. Watangazaji wa Asof Burundi, tunawapenda. Congo, Tanzania na dunia nzima, tunawapenda sana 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 sana. Kwa hiyo hapa ndio mwisho wa interview. Ciao, bye. Asof. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo, tupambane na vikwazo, pamoja tuna uwezo. Tuamke kimawazo, tunaweza. Wanawake, tunaweza. Na Asovu, tunaweza. Kwa pamoja, tunaweza. Oh, tunaweza. Tudai haki zetu, tudumishe umoja wetu.